tulikuwa tuko na imani ya IBC hapa Kilifi. Lakini sasa imeanza kudorora. Imeanza kutoka kwa sababu ya upungufu wa uelekezaji wa kuhesabu zile kura. Na sasa sisi ndio tunakutana hapa kama wabunge wa kaunti hii yetu ya Kilifi County na kuweza kuwaeleza wananchi kwamba kufikia saa hizi wanaoweza kueleza ni sababu gani majibu hayajatolewa ni watu wa IBC. Tumekuwa na mazungumzo nao lakini hakukuwa na jambo muhimu ama jambo la muafaka kabisa kuonyesha kwamba ni kwa sababu gani hayo majibu hayo baada ya kuhesabiwa na kufikia saa hizi bado hayajatakazwa. Okay. Wa jimbo la Kilifi ndani ya bunge la taifa women rep, na tumeanza kuingia hofu kwa Kilifi. Sasa mimi nimetoka kuangalia runinga, hakuna majibu ya Kilifi yoyote yako katika runinga. Zile eneo bunge nyingine majimbo mengine yameweza kupeleka majibu yao kule Nairobi kwa kutangazwa wabunge wao, wakilishi wodi. Kilifi hakuna yoyote. Kura iliisha tangu jana. Kuna wabunge ambao tayari washajua wamepita. MCAs wetu wote 35 wameshapata majibu yao. Tunataka watangazwe rasmi, majibu yaonekane Nairobi. Delay ya Kilifi hatuwezi kujua inatokea wapi, na hii inatutia hofu sana. Viongozi wengine ambao tunajua wameshindwa, wameanza kuingia ndani hapa wakifanya makelele. Imefanyika asubuhi kule Malindi na sasa paka hapa kwa kituo kikubwa cha kutangaza majibu, pia tunaona hizo vitu. Hatutaki wakati wa kupoteza tena. Tunataka CRO Hussein Gure atangaze majibu ya wakilishi wodi wote 35. Anatupa sababu kaunti ya Kilifi ni kubwa. Kaunti ya Kilifi si kubwa kushinda Nairobi, na Nairobi washaposti majibu yao. Tuko na wakilishi wodi wa Nairobi zaidi ya 80. Wao wako tayari, wabunge wao Kisumu kule washatangaza wao. Sisi hatuna mbunge hata mmoja ametangazwa kwa runinga rasmi ya kuwa amepita. Malindi imeisha, Kilifi South imeisha. Ni nini hawezi kutangaza? Magarini kumeisha, wanajua mbunge wao. Na sisi hatusemi hivyo kwa sababu wote ni wa chama, tuna concern yetu ya kuwa sisi ni watu wa Kilifi. Wapigaji kura wanangoja majibu. Hii fiche fiche inaendelea hapa hatutaki kuisikia. Na sisi tunapeana visa, hana majibu. Akituambia kaunti ya Kilifi ni kubwa. Kaunti ya Kilifi wodi 35. Wodi 80 zaidi ya 85 za Nairobi, na wameweza kuweka majibu yao kwa runinga. Results zao zimeenda kuongezwa katika tali ya presidential kule. Ni nini ya Kilifi tumewekwa paka saa 8? Sasa ni saa 8. Hajatangaza ward reporter mmoja, hajatangaza mbunge hata mmoja. Ni nini inafichwa hapa? Kwa hivyo hatutaendelea kukaa hapa. Sisi ni viongozi, sisi wawili, mimi na senator. Bado tuko mamlakani. Tarehe 9 pengine contract iliisha, lakini bado inaendelea. Paka tutangazwe hapa tumeshinda au tumeshindwa, ndio itakuwa imeisha. Kwa hivyo atangaze yale majibu ambayo yako tayari. Ili apeleke results za Kilifi, hakuna Kilifi inasoma pale popote tangu asubuhi. Wabunge wengine wote wametajwa pale kwenda Kilifi kwa runinga ya kitaifa. Kwa wanajua wabunge wao wametangazwa rasmi. Yeye anakaa pale, ni story huku, hakuna kitu kinafanyika. Hapa wanatumia makaratasi, we've gone digital. Majibu yetu tunataka ya streamiwe pale. Hakuna kitu kina stream pale, wanafanya kazi za makaratasi vipi? Watumie computer, we are digital, wa stream results pale za kila mtu. MCAs wote wako hapa saizi. Wajua results zao, announce rasmi. MCAs wale wapate vitu vyao. Rosa watu wakilifi situlie. Wale wabunge ambao majibu yao yako tayari watangazwe. Sisi tumempa makataa. Mimi nimempa makataa ya masaa 6. County position ya governor, ya women rep na ya senator iweze kutangazwa in the next 6 hours. Hatutakaa hapa anatuambia paka kesho. Tunakaa paka kesho tukufanya nini? Tangu tarehe 8 si watu wako macho paka leo. Hatuwezi fika kesho. Kwa hivyo saizi paka saa 10 atangaze MCAs, atangaze wabunge. Yale majibu yako tayari. Kuanzia saa 10 kufikia saa 3 kufikia saa 4 atangaze county position. Governor atangaze, atangaze senator, atangaze women rep. Wale wameshinda waende, maroho yataka kutulia ndani ya Kilifi.